wasira da jana iba proper line. Aki wa sawa. Nyinyi ndo mlifanya ufala jina. Ati ufala kwa nilikuwa tulijaribu. Hata nilikuwa na umblena hapo by the way. Unajua ulikuwa na ujinga, ulikuwa na udaka. Sana kwa ngamelanisha. Ni nzuri, alafu tukufika hapa na tugeuzia. Hata hujaiona mtaka. Akanifuatae na wasichana. Kwani wewe? Sasa unalikuwa unatolea uradi. Kwa nini kitu tunakuwa tunaurada na kuduruka? Wewe si mtu mtu wa maana. Alafu nyinyi mfike muingie. Alafu sasa tukapo na tugeuzia, si ndio? I'm going to go to the house.